Karibu sana mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Sasa kuelekea katika mechi ya robo finali itakao kutanisha Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly SC ya nchini Misri. Mwenendo wa Simba wa kuuza tiketi umekuwa ni mbovu sana, kitu ambacho hakijawahi kutarajiwa na kitu ambacho hakijawahi kufikirika. Mpaka sasa uweze amini kwamba Simba bado hawajauza hata robo ya tiketi za mechi itakayopigwa tarehe 29, ikiwa imesalia siku 4 tu. Mpaka sasa tiketi zilizobakia ni tiketi za VIP B, VIP C, machungwa na mzunguko. Kulingana na Simba, VIP B tiketi ilikuwa inauzwa kwa shilingi 30,000, VIP C ilikuwa inauzwa kwa shilingi 20,000, tiketi za machungwa zilikuwa zinauzwa kwa shilingi 10,000 na tiketi za mzunguko zilikuwa zinauzwa kwa shilingi 5,000. Katika jambo la kustaajabisha ni kwamba tiketi za mzunguko ndo zimekuwa hazijanunuliwa kabisa, na tunajua kwamba ule uwanja sehemu kubwa kabisa ni sehemu ya mzunguko. Yaani kiujumla maeneo yale ambapo mashabiki huwa wanajaza zaidi ndo maeneo ambapo tiketi hazijanunuliwa. Nikupe takwimu kidogo ambayo imetolewa na klabu ya Simba kuhusu ununuzi wa tiketi za mchezo huo. Tiketi za Tanzanite zimemalizika zote, tiketi za Platinum zimemalizika zote, tiketi za VIPA zimemalizika zote. Shida imeanzia hapa kwenye VIPB. Kwenye VIPB tiketi zimeuzwa kwa 25% tu. Just imagine 25% tu. VIPC imeuzwa kwa 12% tu. 12% kati ya 100%. Machungwa imeuzwa kwa 10% tu, 10%. Na mzunguko imeuzwa kwa 15%. Mzunguko ni sehemu kubwa sana ambayo wa mashabiki wanatakiwa waijaze, lakini ukiangalia imeuzwa kwa 15% tu. Hii inaweza ikawa ni pigo kwa Simba Sport Club kuelekea mchezo huo. Inaonyesha kwamba mchezo huu unaweza usiwe na mashabiki wengi sana. Tunajiuliza, je, hivi ni kwa sababu gani inatokea kitu kama hichi? Je, ni kutokana na ubovu wa timu, au ni kwamba mashabiki hawana hela, au shida ni nini? Kwa mwenendo huu, Simba inabidi ifanye jitihada za ziada kuhakikisha kwamba mashabiki wanakwenda uwanjani, kwa maana mechi hii imebeba historia ya Simba. Maana yake kuvuka kwenda hatua ya nusu finali itakuwa ni historia kwa Simba. Just imagine Simba itakavyoenda kucheza kule Al Ahly, katika uwanja wa Al Ahly huko nchini Misri, mashabiki watakavyojaa kwenda kuisupport timu yao. Tayari Simba watatolewa nje ya mpira kisaikolojia, hivyo wanachotakiwa ni kuutumia uwanja vizuri wa nyumbani. Zimebaki siku 4. Mashabiki wa Simba inatotakiwa ni kwenda kununua tiketi kuhakikisha uwanja unajaa. Hata kama basi hautajaa tena, wahakikishe basi wanakuja hata zaidi ya 30. Itawasaidia wachezaji kupata morali na kuweza kupata ushindi wa hapa nyumbani. Kwa update nyingine mbalimbali za michezo kama hizi, naomba usisahau kusubscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.